Kuna watu ambao wanasema, unajua tendo la ndoa sio lazima. Unajua tendo la ndoa ni kitu cha ziada. Wewe, usijidanganye. Tendo la ndoa sio chakula. Hiyo nayo ni meza ya Bwana. What? Hiyo nayo ni road supper. Oh my God. Inapaswa kuliwa kwa maandalizi muhimu. Kuna wanandoa wengi hamuna hata maandalizi ya hiyo. Mnaparamiana tu. Ubakaji unaoendelea kwenye ndoa ni hatari. Mnarepiana tu, mnabakana tu mundani. Na ndio maana wa mama wengi muko hapa, hamwezi kusema. Lakini ufurahi tendo la ndoa na mume wako. Kwa sababu gani? Halina maandalizi. Umeolewa na afande, mwanajeshi, soja, ambaye ni mguu pande, pa pa pa, mguu sawa. Unajiuliza sasa wewe mguu pande mguu sawa mnawaumiza wake zenu ni vile tu hawezi kusema hasa unafikiri Mungu aliweka hayo manani ya mke ameweka nini pale kwa ajili ya kuashia washa kwanza mama anze kunena kwa lugha aongee Kigiriki aongee lugha yao ya ushago ndio hasa haraka haraka tu mguu pande pa mama nakuuliza kwa hiyo tayari sasa nini wanaume wake zenu hawawaambii. Mimi ngoja niwaambie ukweli. Mnawakera. Ndio maana kuna wamama wamechukia hilo tendo kabisa. Ukimgusa zae nimechoka. Sasa niende wapi? Kwa sababu najiuliza wewe ni selfish, una enjoy mwenyewe. Unaniacha mimi hata siwezi. Vituko viko kwenye tendo hili havierezeki. Tunakuwa wenda wazimu, tunakuwa kama vichaa. Sasa hata kama ukichaa wako, mwanaume, jitulize. Mwandae mwenzako vizuri. Mchanganye kabisa. Tena wengine mmejaliwa mna viungo, mna maumbo makubwa. Hasa usipo mwandaa kuweka uterezi. Suna muumiza kila siku. Mwandae mwenzio. Kuna wamama ambao ukimwandaa vizuri, anakuita yeye mwenyewe. Naongee ni capital letter. Mfurahishe nani? Mwenzako. Kuna watu ambao wanasema, unajua tendo la ndoa sio lazima. Unajua tendo la ndoa ni kitu cha ziada. Wewe, usijidanganye. Tendo la ndoa sio chakula. Hiyo nayo ni meza ya Bwana. Hiyo nayo ni road supper. Inapaswa kuliwa kwa maandalizi muhimu. Kuna wanandoa wengi hamuna hata maandalizi ya hiyo. Mnaparamiana tu. Ubakaji unaoendelea kwenye ndoa ni hatari. Mnarepiana tu, mnabakana tu mundani. Na ndio maana wa mama wengi muko hapa, hamwezi kusema. Lakini ufurahi tendo la ndoa na mume wako. Kwa sababu gani? Halina maandalizi. Umeolewa na afande, mwanajeshi, soja, ambaye ni mguu pande, pa pa pa, mguu sawa. Unajiuliza, sasa wewe mguu pande, mguu sawa. Mimi sasa nitanani saa ngapi? Kwa sababu tuko tofauti. Sisi wanaume unawasha tu switch pa umeme waka. Lakini wenzetu hawa ni jiko la mkaa. Manini yale manaita? Makaa. Huku mnasema makaa. Mpaku choche. Mengine analia na kulia. Ta-ta-ta-ta-ta. Unachochea. Mpaka lije lishike jiko lote. Umefanya kazi. Hasa wanaume mnakimbilia wapi? Huyo ni mke wako. Mna haraka za kwenda wapi? Haraka za nini? Hata kama wewe nani mwenyekiti anasema kidumu chama. Mtulize mwambie subiri kwanza hapa mambo. Changanya mke wako mpaka anze kunena kwa lugha ndio uende. Sasa wewe ibada gani unaanza kuifanya haina praise, haina worship. Ibada yote ndio maana hapa tuna praise, wanaimba kwanza kuturainisha. Sasa unaingia tu ibada mahubiri. Mahubiri. Mahubiri hata tujasikia ibada nani praise kuimba. Amen. Fanya worship kwanza, praise kwanza. Paku uone mama nanena kwa lugha useme ibada sasa. Na preka mahubiri yataenda sawa. Sasa kuna watu mnawaparamia, mnawaumiza wake zenu. Ni vile tu hawezi kusema. Mchungaji sasa umejuaje? Wananiambia. Mchungaji unaposimama kufundisha waambie, wanatuparamia. Wanatubakabaka. Hawatuandai. Hasa unafikiri Mungu aliweka hayo manani ya mke ameweka nini pale kwa ajili ya kuashia washa kwanza mama anze kunena kwa lugha aongee Kigiriki aongee lugha yao ya ushago ndio hasa haraka haraka tu mguu pande pa mama nakuuliza kwa hiyo tayari hasa wote tunataka kuona mlima Meru pale juu tuitazame Kenya wote.
Hasa unaenda peke yako pale. Unaniacha mimi huku nataka kupanda. Tunakutana hapo katikati. Nini? Ndio nashuka. Hasa unashuka mimi mbona sijafika kule tayari? Haraka ya nini wanaume? Wake zenu hawawaambii. Mimi ngoja niwaambie ukweli. Mnawakera. Ndio maana kuna wamama wamechukia hilo tendo kabisa. Ukimgusa zae nimechoka. Sasa niende wapi? Kwa sababu najiuliza, wewe ni selfish, una enjoy mwenyewe. Unaniacha mimi hata siwezi. Amen. This is Legrand from Simple Generations.